Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, changamkieni fursa. Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania ahimiza wananchi wa nchi hiyo akiwa ziarani nchini Marekani. Tutasikia yote papa hapa. Na leo katika neno la wiki tunakwenda visiwani Zanzibar, Tanzania, kupata ufafanuzi wa maana ya maneno pembua, chambua na chagua. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 3 mwezi ni Septemba mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo mwenzangu Lea Mushi amekutana na kufanya mahojiano na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, Balozi Liberata Mulamula, akiwa ziarani nchini Marekani. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Grace Kaneya. Habari kwa ufupi. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la hali ya hewa duniani WMO, vikwazo vya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya corona au COVID-19 pamoja na vikwazo dhidi ya safari vilichangia katika kupungua kwa uchafuzi wa hewa japo kwa muda mfupi, hususan katika maeneo ya miji, huku wakazi wa miji wakishuhudia mawingu ya buluu tofauti na mawingu ya hewa iliyochafuliwa. Hata hivyo, upungufu huo ulikuwa tofauti kati ya ukanda mmoja na mwingine, na pia aina za uchafuzi zikitofautiana, huku maeneo mengi kutofikia viwango vya hewa safi. Aidha, ripoti hiyo ya aina yake imetanabaisha vichochezi vinavyochangia katika viwango vya hewa mwaka 2020 ikilinganishwa na miaka mingine, huku ikionyesha vipindi vya kuimarika kwa viwango vya hewa na kudorora kwa viwango hivyo katika maeneo tofauti ya dunia. Nchini Nigeria kumeripotiwa maambukizi mapya 69 ya kipindupindu kwenye jimbo la Borno. Pia watu watatu wameripotiwa kufariki dunia kutokana na ugonjwa huo. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO, kufikia Septemba mosi mwaka huu kulikuwa na jumla ya wagonjwa 666 walioripotiwa na vifo vikiwa ni 45. WHO na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF yanashirikiana kusaidia kukabiliana na mlipuko huo wa kipindupindu kwa kupitia mabingwa wa afya ya jamii kupitia mikakati ya nyumba hadi nyumba katika maeneo yaliyoko hatarini zaidi. WHO inaendesha pia kampeni katika kambi za wakimbizi wa ndani na jamii zinazowahifadhi wakimbizi na maeneo yaliyo na idadi kubwa ya watu kupitisha ujumbe wa kuzuia kipindupindu pamoja na COVID-19 kwa watu zaidi ya 1,065 jimboni kote. Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limeonya kwamba karibu watoto 540,000 kusini magharibi mwa lilikopiga tetemeko la ardhi nchini Haiti wako katika hatari ya mlipuko wa magonjwa yanayoambukizwa kupitia maji. Hali mbaya kusini magharibi mwa Haiti, ambako takriban watoto nusu milioni hawana makazi, maji ya kunywa, vifaa vya kujisafi, inaongeza uwezekano wa magonjwa ya njia ya kupumua, kuhara, kipindupindu na malaria. Kwa mujibu wa UNICEF, maisha ya maelfu ya watoto walioathirika kutokana na tetemeko la ardhi sasa yako hatarini kwa sababu tu hawana maji safi na salama, huduma ya usafi na kujisafi, na kwamba licha ya kutokuwa na kisa cha kipindupindu tangu Februari mwaka 2019, bila hatua za haraka huenda kukawa na mlipuko wa kipindupindu na magonjwa mengine yanayotokana na maji. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukran sana Grace Kaneya kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye katika neno la wiki tunakwenda visiwa vya Zanzibar, Tanzania, kupata ufafanuzi wa maana ya maneno pembua, nyambua na chagua. Tafadhali baki nami. Ugonjwa wa corona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kutikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu, kwa kuwa kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vovote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga. Viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na corona. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasawa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Balozi Liberata Mulamula amefanya ziara maalumu katika Umoja wa Mataifa. Mwenzangu Lea Mushi amefanya mazungumzo naye, na kwanza akitaka kujua iwapo rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan atashiriki katika baraza kuu la Umoja wa Mataifa linaloanza wiki mbili zijazo. Anianze kusema kwamba katika historia ya ushirikiano wetu au ushiriki wetu katika shughuli za Umoja wa Mataifa, Tanzania haijawahi kukosekana.
katika kushiriki katika baraza kuu la Umoja wa Mataifa ambalo ni UN General Assembly. Kwa hiyo na mwaka huu pia lazima yetu ni kushiriki, lakini unajua tena katika janga hili la COVID na kuweza kutilia maanani hizi protocol, jinsi ya kujilinda. Kwa hiyo sasa tumekuwa tunangoja nani wa nchi wenyeji wa Marekani, lakini pia na Umoja wa Mataifa iweze kutuambia tutashiriki kamilifu, whether iwe kwa ana kwa ana au kwa mtandao. Mheshimiwa Rais ameshasema kwamba yeye atashiriki, na unajua tena hii itakuwa ndio mara ya kwanza anashiriki kama rais kwenye baraza kuu la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba pamoja na kuja au kutokuja, Mheshimiwa Rais atashiriki kikamilifu. Kwa hiyo kama ikiamuliwa kwamba zinaruhusiwa nchi mbalimbali kuja, atakuja. Atakuja. Na sasa kwenye ushiriki wa nchi ya Tanzania katika Umoja wa Mataifa, labda katika SDGs, ipi ni mipango yenu na vipi ni vipaumbele vya nchi ya Tanzania? Bahati mbaya sio sisi Tanzania tu, lakini karibu dunia yote sasa tumelegalega katika kutekeleza kwa ajili ya hili janga la COVID. Manake unajua nchi zote zimeathirika pamoja na Tanzania. Kwa hiyo sasa utakuta malengo ambayo tumejiwekea kwamba kufikia mwaka 2030 tutakuwa tumeyakamilisha, naona kwa kweli kasi imepungua. Lakini Tanzania bado inapa kipaumbele ya malengo yote, na ukiona serikali yetu ilivyojipanga ni kwamba pia katika mikakati ambayo imejiwekea inagusa malengo yote. Na katika kikao hiki tulikuwa tumetegemea kwamba kama hali ingekuwa nzuri, pia ilikuwa iliwepo kikao cha wakuu wa nchi kuweza kupitia malengo, tuko wapi, tumefikia wapi, tunaelekea wapi. Lakini pia niseme kwamba Tanzania ishatoa ripoti yake ya kuweza, ambayo wanaita voluntary reporting, ya kureview jinsi Tanzania tulivyotekeleza. Nilikuwa nakutana na rais wa ECOSOC ambaye amefurahishwa kwamba Tanzania ni nchi miongoni ya nchi chache ambazo zimeweza kutoa taarifa yake katika kutekeleza malengo haya nani endelevu SDGs. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunachukulia kama ndio kipimo, kama blueprint katika ngazi, katika nyanja ya kimataifa katika kutekeleza haya malengo. Na katika kuwasilisha kwenu, tunafahamu kwanza hongera, wewe ni waziri wa mwanamke wa pili kwenye hiyo nyadhifa yako, lakini nchi ya Tanzania inaongozwa na mwanamke. Je, hii ni kusema kwamba mmepindua kabisa mfumo mzima na kwamba kuanzia chini mpaka juu kwenye ngazi zote za jamii ya Tanzania mmewawezesha wanawake au bado? Kusema unajua tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani ni miezi mitano, karibu miezi sita tu, hawezi kuwa amepindua, lakini tumefanya historia. Tumekuwa ni historia katika nchi yetu. Tulishakuwa ukozi ni mwanamke wa kwanza kuwa rais, lakini pia ni mwanamke wa kwanza kuwa rais katika kanda ya East Africa. Lakini pia sisi Tanzania tulikuwa wa kwanza tumepata mwanamke wa kwanza akiwa katule makamu wa rais. Kwa sasa kuwa na rais ambaye ni mwanamama katika nafasi hiyo, ni kwamba mapinduzi yanakuja na yanaendelea, na umeona kwamba katika teuzi zake ukifuatilia kwamba amewapa kipaumbele wanawake, na sio wanawake kwamba ni wanawake ambao wanaweza. Miongoni mwa hizo nyadhifa ulizoshika ni pamoja na hapa Umoja wa Mataifa katika maziwa makuu. Labda wananchi wengine wanatamani kuja kufanya kazi sehemu kama hizi na sehemu kubwa. Sasa wewe unawaapa siri gani? Iwafanye nini ili waweze kufikia huko? Mimi siri kubwa ni moja, of course elimu. Lazima kwa kweli mtu asichukulie kilaini, maana kuna wengine wanaangalia, kwa mfano ama Marekani, mtu anasema mbona Bill Gates amekuwa bilionea hajawahi kusoma. Nasema jamani, itakayokulinda ni elimu. Lakini pili ni nani? Fanya kazi. Maana kuna wengine nasikitika kusema, kuna wengine ambao wanapendaga mikato. Wewe fanya kazi kwa bidii, uwe na nani tabia njema, lakini pia kufuatilia fursa, usiogope. Maana wengine wanaogopa, nasema mimi hapana, siwezi. Usiogope ukiona fursa. Lakini mimi niseme pia, hii nafasi imenisaidia kuweza kusemea wa Tanzania kwamba hatupatagi nafasi sana kwenye Umoja wa Mataifa. Nikiwa kwenye mazungumzo yangu na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa jana, nimelisitiza hilo kwamba ni aibu kuona Tanzania ambayo imekuwa ni mshiriki mkubwa
katika shughuli za Umoja wa Mataifa, lakini tuna watu si wafanyakazi kama watatu au wanne ambao kwenye ngazi ya uongozi. Mimi nitaendelea kulipigia debe ili mpaka tuhakikishe kwamba Tanzania sisi tunakuwa kama nchi nyingine, tunakuwa kwenye nafasi hasa hizi za juu. Na tukiwa tunamalizia, tuzungumzie janga la corona na namna ambavyo Tanzania mnakabiliana nalo. Na nikiwa hapa kupitia mazungumzo yangu na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye sasa ndiye anayetusemea zaidi kuhakikisha kwamba na sisi nchi za Kiafrika tunapata mgao wetu, lakini pia anatusaidia kutusemea katika kutafuta rasilimali za kuweza kupata hiyo, lakini kutusemea zaidi na sisi tuwe na viwanda vyetu. Kwa mfano tumeona India walivyokuwa wamepigwa sana na hili janga, kama wangekuwa wana wazalishi wenyewe chanjo ingekuwaje? Kwa hiyo na sisi tunasema kwa kweli sisi pamoja na kutupa hizi chanjo, lakini watuwezeshe, tuwezeshwe na sisi tuweze kuweza kutukuna hizi chanjo. Tuna changamoto mbili za kwamba kuna watu ambao bado hawajaamini kwamba hizi chanjo hazitawaletea madhara na nini. Kwa hiyo kampeni, in fact, kupitia vyombo vya habari naomba mtusaidie kwamba hatuna njia nyingine ya kujilinda, kwamba wewe kujikinga wewe na kumkinga mwingine, yani ambayo tisi hakuna njia nyingine bila chanjo. Kwa hiyo sasa hilo ndio tunaendelea na hiyo kampeni, na tunaamini watu wataona umuhimu wake. Sasa hivi tumepata milioni moja, sisi tuko milioni 60. Kwa hiyo kupitia hata hapa kupitia Umoja wa Mataifa ilikuwa ni hiyo jamani, kwamba milioni moja haitoshi kabisa, na uweze kupitia Umoja wa Mataifa kupitia na nchi marafiki tuweze kupata chanjo za kutosha. Shukrani sana Lea Mushi, na naamini watazamaji wetu wataufanyia kazi ushauri wa Balozi Mula Mula kwenye kuchangamkia fursa. Na sasa ni wasawa kujifunza Kiswahili. Leo katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA Dr. Mwanahija Ali Juma anafafanua maana ya maneno pembua, nyambua na chagua. Pembua ni tenganisha kitu kinachotakiwa na kisichotakiwa. Inaweza kuwa vina ukubwa tofauti, inaweza kuwa ni sawa sawa. Kwa mfano, unaweza kupembua maharagwe, unaweza kuyatenganisha baina maharagwe mabovu ambayo hayatakikani, lakini na maharagwe mazima ambayo yanatakiwa. Lakini nini nyambua? Nyambua ni chambua kitu, inaweza kuwa udogo dogo ama kwa hali yoyote, kama vile usufi unaweza kunyambuliwa. Lakini je, nini chagua? Chagua ni kuteua kati ya mtu mmoja na wengine, au ni kuchagua kati ya kitu kimoja na vingine. Unaweza kumchagua kiongozi, pengine mwakilishi, kwa hapa kwetu Zanzibar mbunge pia anachaguliwa. Lakini unaweza kuchagua kitu kilicho kizuri ama kibaya. Shukrani sana Dr. Mwanahija kwa elimu hiyo. Na kufikia hapo basi sina la ziada hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Katika wavuti wetu vile vile unaweza kupata matangazo yetu ya radio. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanada, ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa. Uwe na weekend murwa isiyokuwa na mauja.